Petiquearlo. Estará no murembo. Estará no murembo, cabeza. Sí. Murembo, murembo, cabeza, como malaica. Necesito aclarar. Quiarlo, calcha. Quiarlo. Showmax. Y quito de murembo. Y bastará no haremos. Reality show. Petiquearlo. No murevo. Na no menos. Ay, murevo, cabeza. Ay. ¿Qué hago, calcha? Showmax. Hiyo mwanzo maneno ya wasichana, si ndio? Eh? Mwanzo maneno ya wasichana. Si msichana, si ni si msichana naona mpaka anafanyia hivi na furuta ni kwa kubwa. Hapana, huyu ujui. Hapana nini na si ndio hii? Si ndio hii? Si ndio hii? Huyu ni beti kialo, kwani ujui? Hata kama ni beti, beti, beti si ni msichana, kwani beti ni mwanaume. Usiniletee maneno. Ati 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 beti, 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 beti. Ah, wacha wacha na mimi. Sitaki maneno, sitaki maneno sasa. Kwani na unaangalia wasichana? Hii ni beti kialo anakuanga, kwani ujui beti kialo? Mimi najua beti ya wapi? Anapenda wasichana nimejua. Hii ni reality show, inako show max. Kwani ati ati ni reality si ni kupata ujenzi na mwachana na nasema ni mrembo. Wachana na mimi. Nasema ni mrembo. Ah ah. Nimemjua wewe. Yeah. Mbaka nijue yu msichana ni nani? Unanifuata ukienda wapi? Mbaka nijue yu msichana ni nani? Si nimekwambia huyu ni Petty Kyallo na hii inaitwa reality show iko Showmax. No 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 no. Mimi najua wewe siku hizi napenda silivu. Nataka kuuza nataka kuuza shamba na kuuza vitu alafu naenda kukula. Shamba gani sasa? Ona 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 inaanza tarehe 17. Hii ni reality show inaitwa Showmax. Mimi najua wewe. Ona unajua kusoma inaitwa. Mimi hapana pumbavu. I'm not fuck off man. Ona imeandikwa Kyallo culture inaanza tarehe 17. Sasa nataka nikwambia wewe mimi I know. Shida yako ni nini sasa? I know you very well. Mimi najua wewe wewe unapenda slepi. Heshima wase. Na heshima lakini wewe unapenda slepi kushinda. Wase.